Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia software ya Camtasia, na leo tutakwenda kuzungumzia kipengele kingine baada tu ya video iliyopita kuweza kuzungumzia sehemu hii ya media kiundani zaidi na kuweza kuielewa vizuri. Sasa leo katika video hii tutazungumzia kuhusu library, ndio kitu ambacho tutakizungumzia leo. So moja kwa moja nitaklik hapa katika libraries na hapa itafunguka libraries yangu hapa. So libraries ni zile asset ambazo utakuwa unazihifadhi wewe ama zile media kwa ajili ya kuzitumia katika project yako yoyote ile. Sometimes inatokea una media fulani, mfano logo, unahitaji kuitumia katika project zako zote ambazo utafanya nazo kazi. Kila video ambayo utatengeneza lazima logo yako iwemo. Sasa ili kukurahisishia wewe kuweza kuipata hiyo logo kila unapotengeneza hizi project zako, basi una uwezo wa kutengeneza library na ukaweza kuhifadhi hiyo logo. Haina haja tena ya kwenda kuitafuta katika kompyuta yako wakati unatengeneza project zako. Moja kwa moja unakuja katika sehemu hii ya libraries na unaikuta hiyo library yako ambayo utakuwa umeitengeneza. Muda so mrefu nitakufahamisha jinsi ya kutengeneza libraries na kuadd hizo assets ama media kwa ajili ya kuzihifadhi na kuzitumia katika project zako zote ambazo utakuwa unafanya nazo kazi. So hapo kwa sasa tupo na libraries ambayo Camtasia wanatupatia. Camtasia 2022 by default wanatupa kuna assets mbalimbali wanatupatia sisi watumiaji wa Camtasia ili kuanza kuzitumia na kufanya masuala mazima ya editing na kutengeneza video zetu. Kwa mfano hapa sasa hivi kuna hii libraries ya audio. Ukiklik hapa katika HKR inashuka kuna audio mbalimbali ambazo by default hizi Camtasia 2022 inakuja nazo. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kuzitumia tu, una uwezo wa ku double click hapo ukaisikia. Kwa hiyo kama video yako itahitaji audio ambayo inasikika hivi, una uwezo wa kuidrag hii ukaiweka katika timeline yako na ukaweza kuitumia huku kwa kuingiza katika hiyo project yako. Pia ukiachilia hii library ya audio, wamekupa library ya callout. Ukiklik HKR ndani yake pia katika callout zimegawanyika. Kuna hii counters, ukiklik unaziona hapa, inaenda kucount video yako. Kwa mfano unahitaji video yako kuwe na counter hapa chini, ikiplay ianze kuhesabu zile dakika ambazo video yako inachukua kwa kuonesha hapo. Na uwezo wa kuchukua ukadrag ukaweka katika timeline yako, then ukaja kuiset ukaiweka sehemu ambayo unahitaji katika video yako, ama ukaipa rangi katika sehemu ya properties, ichukue rangi gani. Kwa sasa ipo nyeupe. Una uwezo wa kufanya hivyo, kuja hapa katika rangi, mfano ukachagua rangi hapa ya folder ndio ikae hapa, alafu ukaiweka kwa hapa ikawa ina count. Kwa hiyo video yako ikiplay hapa moja kwa moja itakuwa ina count kama unavyoona hivyo. So una uwezo wa kutumia, pia una uwezo wa kutumia hizi library nyingine kama indicators. Kifungua kuna indicators mbalimbali namo kaangalia, pengine unahitaji kuonesha kitu, pengine unahitaji kuonesha this PC icon hii hapa katika desktop yako. Unaweza ukazichukua hizi ukadrag tu hapa ukaweka kama hivi, click continue ku accept project iingizwe hivyo hivyo na frame per second 30. Kwa unaona hii hapa inaenda kushow pengine hii this PC, pengine unahitaji kuipa name hapa this PC, kwa pap ita display kama hivyo. Una uwezo wa kutumia hizi asset ambazo umekupatia katika hizi libraries Camtasia wenyewe. Unaweza kujaribu kwa mwenyewe, mimi siwezi kuzigusia zote hizi, zitatupotezea muda na kuifanya video yetu iwe refu. Just nakupa introduction na wewe mwenyewe huko utajaribu na kuona the way ambavyo zinafanya kazi hizi. Then kuna hii ambayo ni ya channel kit. Kuna libraries humu, kuna asset mbalimbali unaweza kuzitumia. Mfano kama hii unaiona sana katika video zangu, ambayo ya kuambia wale viewers waweze kusubscribe baada ya kuangalia hiyo YouTube video yangu. Kwa mfano unaona hii mimi nimeipata humu katika Camtasia, ndio ambayo naitumia katika YouTube channel yangu. Na una uwezo wa kuibadilisha rangi kwa kuiselect hapa katika timeline na kuja huku sehemu ya kulia ya editor yako, ambapo unaletea properties ama attribute ya hiyo media ama asset ulio select huku katika timeline na kuweza kuiedit. Mfano ukabadilisha jina ili utaki pengine subscribe iwe kwa lugha ya Kiingereza, unahitaji iwe kwa lugha ya Kifaransa, unaweza kuondoa hii ukaweka maandishi yako ambayo unahitaji.
Una uwezo wa kubadilisha color hapa, unahitaji rangi hiyo, pengine unataka subscribe yako ichukue rangi hii hapa. Una uwezo wa kuchange hivyo. Attribute una change kwa kupitia huku katika upande wa kulia mwa hiyo editor yako. Na pia una uwezo wa kuchange size, kwa mfano click huku, drag ukaweka ile size ambayo unaihitaji, pengine hii tu ukaiweka pembeni huku ikawa ina display huku pembeni. Kwa ukiplay hii video yako chini huku utaona vile ambavyo zina display na kufanya kazi hizi asset ambazo utakuwa umeziweka huko. Jinsi ya kuplay media yako huko chini, una click tu hapa. So wacha nizifute hizi, na ukizifuta huko katika timeline hazi affect huku katika libraries zako, zitabaki hivyo hivyo na utakuwa na uwezo wa kuzitumia muda wote. Kwa ukiachilia sasa hii ambayo by default inakuwepo katika Camtasia 2022, wanakupatia vitu mbalimbali. Kuna ya title huku, utaona kuna title mbalimbali, una uwezo wa kujaribu. Kwa mfano hii hapa tukaichukua tukaidrag tukaiweka hapa, hii ina play kama hivi. Unaona the way inavyo play. Kwa hiyo hapo unaweza kuchange hapa, badala ya kusomeka Camtasia 2022 ukaiselect ukaja katika properties huku ukaandika. Kwa mfano mimi nikaandika Mohamed Hafiz, jina la YouTube channel yangu. Kama hivyo likabadilika, nikabadilisha rangi. Kwa mfano sitaki rangi hii nyeusi, nahitaji rangi blue kama hii lokoza. Then hii hapa sitaki rangi hii, nahitaji rangi nyeupe, mfano kama hivi. Kwa hiyo then ukiplay hapa sasa hivi kwa kuangalia the way inavyo display, umeona kwa mmekuwa na uwezo wa kutumia hizi asset ambazo amenipatia ambazo zinapatikana katika library kuweza kubadilisha muonekano na kuweka the way ambavyo mimi nahitaji display hii na vipi nahitaji ionekane. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia hizi asset mbalimbali ambazo wamekupatia, zipo katika library. Una uwezo wa kutumia na kuweka the way ambavyo unahitaji wewe. Una uwezo wa kubadilisha rangi, maandishi na hata muda una uwezo wa kubadilisha wa kudisplay hiyo asset utakayoiweka katika project yako. Kwa kuklik hii alama ya plus hapa inafunguka, hii unaonyeshwa vitu vyote ambavyo vinapatikana ndani ya kitu hichi tu. Una uwezo wa kujaribu, nitakuja kufahamisha jinsi ya kuedit hivi vitu from the scratch. Kama unavyoona tayari vimetengenezwa wewe kwa ajili ya kutumia tu, lakini pia una uwezo wa kuedit, mfano isichukue muda mrefu, unaweza ukapunguza na vitu kama hivyo. So ukiachilia hapo, wacha turudi sasa na sisi tuone, je, hizi libraries tunaweza kutengeneza na tukahifadhi vitu vyetu si wenyewe? Sometimes unatengeneza baadhi ya vitu ambavyo unahisi hichi kizuri sana na nitahitaji kuweza kukitumia katika video zangu zote nitakazokuwa nazitengeneza katika Camtasia. Sasa kitu hicho itakubidi uweze kukihifadhi katika library. Kwa una uwezo wa kutengeneza library yako mwenyewe, ukaja hapa katika sehemu hii ambayo kuna alama inaelekea chini, kimaanisha kuna menu mbalimbali, kuna options mbalimbali zimejificha hapo. Ukiklik zinafunguka kama hivi, na hapa inakupa sehemu mbili kubwa. Kuna Camtasia libraries ambayo inakupatia hiyo library ambayo Camtasia wanakuletea, na kuna users libraries. Hapa zitakuja libraries zote ambazo umezitengeneza wewe mwenyewe na umehifadhia media zako na assets zako. Kwa mfano mimi kwa sasa hapa kuna library 3 nimezitengeneza. Kuna CMD, kuna GPT, kuna na hii Mohamed Hafidh. Lakini hii default inakuepo, hata wewe huko ukiangalia kwa vile ndio kwanza unaanza kutumia utaikuta hapa kuna default, lakini CMD, GPT na Mohamed Hafidh ni za kwangu mimi. Kwa hiyo hata kwako huko hutaweza kuziona. So kuweza kutengeneza sasa library yako na wewe. Kwa mfano mimi katika hii library yangu ya Mohamed Hafidh nikiklik naletewa vitu vyangu vyote ambavyo nimevihifadhi hapa kama vile logo yangu. Kwa hiyo muda mwingine mimi just nazichukua tunazidrag na ziweka katika project yangu natumia. Haina haja tena ya kuja katika media na kwenda katika kompyuta yangu kwa ajili ya kutafuta media fulani kuweza kuitumia katika project yangu. Haina haja ya kufanya kitu hicho. Just kuja katika library yangu ambapo nimevihifadhia kutoka katika ile project ya mwanzo nilikuwa navifanya, basi nikaweza kuvichagua na kuviweka katika timeline yangu na nikafanya navyo kazi. So kuweza kutengeneza sasa library yako mwenyewe, unakuja hapa katika create new libraries. Utaletewa hapa box kama hili kuweza kucreate new libraries. Utaipa jina hiyo libraries, mfano wacha tuiite my assets. Library yetu tunaiita hivi my asset, then create. Moja kwa moja tayari imetengenezwa hii hapa libraries ambayo ni my asset, na ukiangalia hapa sasa hivi hamna kitu chochote ambacho tumekiweka katika hii library yetu. Ukiklik hapa sasa hivi katika user libraries imeongezeka my asset na sasa hivi ndio ambayo ipo selected. Kwa una uwezo wa kuimport media kutoka katika kompyuta yako moja kwa moja. Mfano ukaklik hapa ukapelewa katika kompyuta yako ukachagua ile media ambayo unahitaji kuingiza, uka open
moja kwa moja ikaja kuhifadhiwa katika hii my asset. Na hii ambayo umeingiza hapa utaikuta katika project zako zote utakazokuwa unazifanya katika Camtasia. Utaweza kuikuta katika hii library ya my asset na kuweza kuitumia kwa kuichukua na kuidrag katika timeline yako na kufanya nayo kazi. So ukiachilia hivyo, pia una uwezo hizi media ambazo utakuwa umeziweka katika timeline. Kwa mfano media zangu hizi hapa katika media bin, nikichukua media moja hapo, kwa mfano hii hapa, na nikaiweka hapa katika timeline, nikai-resize hapa kwa kupitia katika canvas yangu, ama una uwezo wa ku-resize kwa kupitia katika properties. Hapa kuna neno scale, hili una uwezo wa kucheza nayo tu hii ukascale kwa ku-resize. Pia una uwezo wa kucheza na hiyo opacity yake kwa kupunguza opacity ama kuongeza. So kwa mfano wacha tuweke opacity 60%. Then una uwezo pia wa kurotate hii media yako kwa kupitia katika canvas kwa kuklik hapa ukarotate, ama una uwezo wa kuklik katika properties zako huku katika hizi duara hizi. Kuna hii z, kuna y axis, kuna x axis. Una uwezo wa kujaribu huko katika Camtasia yako na ukaona effect ambayo unaipata. So ukiachilia hapo, sasa tunahitaji kuisave hii media yetu ambayo ipo katika timeline yetu ipelekwe katika library yetu ya my asset. Kuweza kufanya hivyo una uwezo tu wa ku right click katika hiyo media yako baada ya kuiselect, na ukaja hapa katika option ya mwisho kabisa ambayo ni add to libraries. Ukija katika add to library utaipa jina hiyo media yako. Mfano media yangu mimi nitaita bright. Okay? Then nitachagua hapa use canvas size. Then hapa katika library utachagua unahitaji kwenda kuhifadhia katika library gani. Click hapa zinakuja library zote ambazo umezitengeneza upo nazo, ama utaikuta hii default tu kwa mara yako ya kwanza, lakini sisi tayari tupo na hii library ya my asset ambayo ipo selected. Kwa mfano unaweza kuchagua library nyingine, mfano Muhammad Hafiz. Hii media yako ambayo unahitaji kuipeleka katika library itahifadhiwa katika library ya Muhammad Hafiz, lakini sisi tunahitaji hiyo katika my asset. So nita click okay, tayari itakuwa imeshawekwa katika my asset hapa na jina lake ni Bright. Una uwezo tu wa kuidrag na kuitumia muda wote ambao unahitaji kuitumia na project yoyote ile ambayo utakuwa ukifanya nayo kazi katika hiyo Camtasia yako. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutengeneza library, na pia una uwezo wa kuadi hizo media zako ambazo zitakuwepo katika timeline kuweza kuingiza katika hizo asset zako. Sio hivyo tu, pia una uwezo wa kuingiza asset ambazo zipo katika kompyuta yako, pengine hazipo katika hii project yako, unahitaji kuingiza moja kwa moja katika library yako. Una uwezo wa kuja katika hii alama ya plus, ukaja katika import media to library, then ukaja kuchagua huku kama tulivyofanya pale awali, hii hapa, then click open. Utachagua hapo unahitaji kuingiza katika group gani ya library gani ama folder gani. Hii my asset. Okay, tayari itakuwa imewekwa hapa. Na hii hata ukifunga Camtasia yako, ukija tena ukifungua project nyingine, utakuta hii library yako ya my asset, na pia utazikuta hizi media zako ambazo umezihifadhi katika library hii. Una uwezo wa kuklik hapa uka add timeline selection. Mbona ukiadd timeline selection, hii ambayo ipo selected katika timeline huku chini ndio ambayo unakwenda kuiadd katika hii library ya my asset, ama library ambayo utakuwa umeichagua kwa hapa, ambayo kwa muda huu ambao umeklik alama hii ya plus. So una uwezo wa kuchagua, pengine mimi nahitaji hii, ambayo hii kama unakumbuka ni asset tuliyoitoa katika library ya Camtasia. Pia una uwezo wa kuhifadhi katika library yako ambayo umeitengeneza ikawa inakaa humu baada ya kuiweza kuiedit hii. So kwa kufanya hivyo unaweza kuklik hapa katika alama ya plus uka add timeline na ukaweza kuiadd. Okay, ikaweza kuwekwa hapa kama unavyoiona, na una uwezo wa kuitumia mara kwa mara. So unaweza kufanya hivyo kwa kuweza kuhifadhi zile assets zako na media zako ambazo utakuwa ukitumia mara kwa mara katika project zako. Nadhani katika issue zima ya libraries labda itakuwa imebaki jinsi gani ya kuweza kufuta hiyo library yako. Kwa mfano utaklik hapa, utakuja katika manage library. Hapa kuna rename libraries, una uwezo wa kuirename, kuibadilisha jina library yako, una uwezo wa kuidelete, una uwezo wa kuexport, ukaitoa ukaipeleka katika kompyuta yako, pengine unahitaji kwenda kuitumia katika kompyuta nyingine ambayo ina Camtasia ambayo ipo mbali na hapo. Kwa una uwezo wa kuexport hii media na ukaichukua katika hard drive yako ukaipeleka katika hiyo kompyuta nyingine, ukaweza kuimport katika hiyo Camtasia yako nyingine na ukaweza kufanya nayo kazi. Ni rahisi sana kuweza kufanya hivyo. Kama unavyoona kuna hii import zipped libraries ambayo utaenda kuifanyia katika hiyo kompyuta nyingine. So
Wacha tuishie hapa katika hii sehemu ya libraries. Kila utakapokuwa ukitumia, utakapokuwa na interact nayo hii libraries, basi utaona vitu vingine zaidi. Just tupeane introduction tu na tuweze kuendelea mbele. Kuna vitu vingi ambavyo hatujavigusia. So asante sana, nadhani umeweza kujifunza hichi kipengele cha libraries kiundani zaidi na jinsi gani ambavyo kinafanya kazi na vipi kitakusaidia wewe katika ufanyaji wako wa kazi ndani ya Camtasia. Subscribe my YouTube channel kama bado hujasubscribe, share na wengine wapate kujifunza. Tukutane katika video ambayo itafuata.